Hadi sasa hivi tunaenda muda huu saa 8 nimeandikisha watu wangapi? Watu 8. Boresha wa 4 watu. Na hapa ni kituo cha mjini. Lakini mawakala wa vyama hapa hawaonekani. Hata chama kimoja hakina wakala, si ndio? Yaani vyama viko vingi sana ambavyo tumesikia hata vimejitokeza kuweka wagombea urais na nini, lakini hapa sioni wakala wa chama chochote, CCM, sio kafu, sio NCCR Mageuzi. Kwa hivyo wito wangu kwa viongozi wa vyama, sasa hivi wanapuuzia zoezi, baadaye wanakuja kusema wanachama wetu hawajaandikishwa kwenye nini, kwenye daftari. Kwa hivyo mkuu wa wilaya na timu yako, ongezeni hamasa, ongezeni matangazo, wananchi wafahamu kwamba zoezi hili ni la siku 7 tu. Leo siku inaendelea kuisha, zitakuwa zimebakia siku 6. Kwa hivyo wananchi wa Kwimba na wananchi wa mkoa huu wote wajitokeze, kwa sababu hakutakuwa na fursa nyingine zaidi ya hii. Kwa hivyo na vyama vilete mawakala wao. Hatutaki baadaye waanze visingizio kwamba tulikuwa sisi, kwa sababu taratibu zote zinafahamika. Lazima mawakala waapishwe ili waje kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo wito wangu kwa vyama vyote ikiwemo Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama huko hapa, ni aibu kwamba wakala wa Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kabisa, naye hayupo hapa, kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo vyama vyote vilete mawakala wao, ndio utaratibu, ili baadaye maandalizi ya uchaguzi yanaanzia kwenye hizi prosesi za uandikishaji. Baadaye hawa watu ndio wanakuja kulalamika kwamba uchaguzi haukuwa huru, watu wetu wameachwa, watu wetu hawajaandikishwa. Lakini leo kwenye zoezi ambalo liko wazi hawaleti mawakala. Sasa hii sio jambo zuri hata kidogo. Kwa hivyo tuendeleeni kuhamasisha wanachama wetu wa vyama mbalimbali, lakini pia mtendaji wa kijiji hapa amepewa na ruzuku ya uhamasishaji. Yeye ndio anatakiwa asimamie kuhakikisha kwamba viongozi wa vyama vyake kwenye matawi haya wanaleta mawakala wao. Kwa hiyo sio tu unapewa hela ili ule alafu naishia mitini. Umeelewana bwana? Taratibu zifanye nini? Zifuatwe. Andikisheni watu wanaostahili kuandikishwa kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Andikishwa hapa, display inaonyesha hapa, ndio wapiga kura watakaotumika wakati huo kwenye kituo hiki. Sasa wananchi sasa pia, hata kama walijiandikisha, zoezi hili la awamu ya pili linahusisha pia kuja kuhakiki kama taarifa zao zipo, ili watakapokuja wakati huo kupiga kura wasije wakasema jina langu silioni. Kama ulioni, sasa ni wakati sasa wa kufanya nini? Maboresho. Kwa hiyo wananchi pia wajitokeze kuja kuhakiki pale walipojiandikishia, warudi tena wakaangalie, je, orodha imo? Kanzu ya Ijumaa inafuliwa Alhamisi. Hivi ndivyo namna kanzu inavyofuliwa. Wananchi wajitokeze kuhakiki majina yao, ili wale ambao hawamo waweze kuja kwenye vituo wajue kwa nini hawamo. Kama kuna aliyekufa, anawekewa pingamizi kwamba huyu mbona kafa. Ndio utaratibu ambao unatakiwa kuendelea.